na mlango wa kioo, na button za kuwasha na kuzima moja kwa moja. Upande wa juu ni jiko na upande wa chini ni oven. Jiko la Letu ni rahisi kutumia. Unganisha gesi pamoja na umeme. Tumekuwekea alama maalum ili uweze kuelewa vizuri. Alama nyeupe inamaanisha plate ya jiko, button ya kwanza kwa plate ya kwanza ambayo ni ya umeme, button ya pili kwa plate ya pili, button ya katikati kwa ajili ya oven, button ya tatu kwa plate ya tatu, button ya 4 kwa plate ya 4, button ya 5 kwa ajili ya muda. Pia kuna button ya kuwasha na kuzima gesi na button ya kuwasha oven. Inategemea na matumizi yako plate ipi unatumia. Upande wa chini ni oven yenye kuchoma vyakula mbalimbali kama vile kuku, nyama na vingine vingi. Jinsi ya kuwasha plate ya gesi. Ruhusu gesi itoke na kisha washa kiberiti cha umeme. Kwa plate ya umeme, washa na kisha weka saizi ya moto utakao. Ukiwa na jiko la Letu, unaweza kupika vyakula zaidi ya kimoja kwa wakati mmoja, huku oven inachoma na plate za jiko zikipika. Na ni rahisi kusafisha baada.